Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Levina Laurenti, katibu mkuu wa kwaya Mtakatifu Cecilia KMC Msomi. Kwaya Mtakatifu Cecilia imeandaa tamasha kubwa litakalofanyika tarehe 26 ya mwezi wa 12 katika ukumbi wa John Rudin, almaarufu Mbeni Complex. Kwa namna ya pekee kabisa tunawakaribisha wadau wetu walioko ndani na nje ya parokia yetu, nje ya jimbo letu, kuja kuziunga juhudi zile zinazofanywa na kwaya Mtakatifu Cecilia katika kulijenga kanisa katika shughuli zao za uimbaji. Tunawaalika wageni wote, baba, mama na watoto. Siku hiyo ni siku ya familia. Tunaamini siku hiyo mtajumuika nasi kama familia kuja kwenye tamasha hilo la Noeli. Lakini vile vile kutakuwa na kwaya nyingi. Tumealika kwaya mbalimbali kutoka ndani na nje ya jimbo letu. Moja wapo ikiwa ya kwaya Mtakatifu Cecilia Bujora pale Mwanza. Lakini pia kuna wageni kutoka mikoa mbalimbali ambao watashiriki katika tamasha hilo. Tunawaomba siku hiyo msikose, asikose mtu yoyote. Kulikosa tamasha ya tarehe 26 utakuwa umeharibu siku yako ya familia takatifu. Mungu atukuzwe, mwanadamu atakatifuzwe. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.